mingi. For example, tunaweza sema nips, tunaweza sema wase kama tuna IQ, mchiario, kaka mlezi, wase kama ad ranking, photographer, wase wengi sana kadhalika. Hao ni mwenye tu ni wenye highlight tu ya wase, lakini wako wengi. Nilika hivi nikapata hii job, inaweza nifaa juu, ile luku nilikuwa nikivaa, maboys wengi walikuwa motivated. Mse tu unavaa na kwambia, hey bro, iko smart, unapata ngapi nguo zako. Nikaona nyewe hawa ataweza kufika mahali napata. So the best kitu naweza fanya ni kuziendea na kama nazo wajeni angusha bede umekuwa kinifomu waki wote na washukuru. Kadha hadi kustart kucheza na ile savings pia si kitu rahisi. Unaweza fikisha mahali fulani unapata kuitumia, lakini unajinyima tu ndio ufanye kitu. Mse kama huyo, naweza mwambia mse asivunjike moyo, atie bidii kwa kila kitu. The moment uko na passion na kitu, itawakani na itaenda poa. Last, atie all, utashukuru kwa. Okay, last time nimesema nashukuru kwa kila kitu. So far, kitu cha muhimu kabisa, nashukuru God pia. Thank you.